inaweza ikakuchukua lisaa au masaa kadhaa kutazama filamu madoka wamemaliza, lakini kuenda kuitengeneza filamu watu wengine wakaitazame, it takes time, you know. Kwa nchi kama Marekani, wanasema tangu tarehe ambayo movie inatangazwa kwamba itatoka hadi siku ambayo ndo movie yenyewe inatoka, kwa makadirio wanasema inachukua zaidi ya siku 870, ambazo kizikaunti hizi ni kama miaka miwili, miezi minne na wiki kama tatu ndo movie kukamilika na watu kuenda kuitazama. Unajua kuna zile pre-production, production yenyewe na ile post-production, it takes time kiukweli. Sasa muda wote huu ambao production inakuwa inaendelea, kuna vitu vingi pia inakuwa pia vinaendelea wakati wote huu wa production. Kuna watu kugombana, kuna mchovu, sometimes pia editing kukwama, scene kurudiwa, kuna vitu vingi sana location, you know, na wengine huaga wanafariki kabisa wakiwa location, wengine pia huwa wanaumwa, kuna vitu vingi sana huaga huwa vinatokea. Sasa leo tutakuwa tunaangazia waigizaji ambao walifariki wakiwa location, bado movie inafanyiwa production. Nawezekana walifariki wakati ndo pale pale wana shoot, na wengine huenda walifariki wakati production inaendelea, lakini labda yeye alichipuka kwenda kwenye vitu vingine na umauti ukamfika. So leo tutangazia waigizaji ambao walifariki wakati bado production ya movie inaendelea. Niaje kwa vizuri. Karibu sana kwenye episode ya 7. Hii ni Inside. Tumesogea sogea mzee wangu. Mimi naitwa Rahul Khan. Panga Panga Junior. And shukrani sana pia kwa ndugu zangu EMD ambao bado wameendelea kuningarisha ndio kuonekana vizuri sana hapa kwa pato na pajua ni Mbagala barabara kuelekea Bias. Namba zao pia huwa tunakuwekea chini hapa all the time. Instagram ni vile vile EMD_Alfred. Kama kawaida pia kwenye kamera ni Double Pivot Directors Herman pamoja na Nikki. You name it. Photo. Brandon Lee. Huyu mwamba alifariki akiwa location huko kaskazini wa Carolina kwenye studio za Caruriko, tena kwa uzembe tu wa team production ya movie ya The Crow. Mwaka 93 Brandon alipigiwa simu kuwa amepata deal akaigize kwenye filamu The Crow, and good news ilikuwa ni kwamba aigize kama star wa filamu yenyewe. Sasa kama angelijua Brandon hili angelikataa hili deal, kwa sababu hii filamu ndo filamu ambayo ilienda kukata uhai wake na hakurudi nyumbani akiwa na uhai tena baada ya kuenda location. Siku ya tukio ilikuwaje? Siku ya tukio ilibidi ishutiwe scene. Brandon anarudi nyumbani, anakuta mkewe anabakwa na mwamba fulani ambaye of course ni jambazi. Alafu itabidi ifanye kidogo harakati za kumkomboa mkewe, na mwisho wa siku Brandon alipigwa risasi na yule jambazi. So scene ilikuwa hivyo. Kitu kibaya ni kwamba kwenye bunduki ambayo ilibidi washuti, team production ya movie The Crow ilisahau kutoa risasi za kweli iweke prop bullet, wao wakaacha risasi ambazo zilikuwa ni za kweli kwenye bunduki, alafu wakaruhusu action movie ianze. Imagine. So kwenye scene Brandon akarudi nyumbani kwake akakuta kwamba mke wake anabakwa, alafu lile jambazi kweli likafuata script kwamba alimpiga risasi Brandon bila kujua kwamba kwenye risasi, kwenye ile bastola kuna risasi ya kweli. Kweli akamshuti Brandon. Brandon akaumizwa vibaya na ile risasi. Too bad ni kwamba team production ya movie The Crow ikaamini kwamba Brandon anaigiza uhalisia wa kuumia na ile risasi, wakiamini ni feki, kumbe ilikuwa ni risasi ya kweli. Kuja kustuka, hali ilikuwa mbaya kwa Brandon, wakamwaisha hospitali. Haikuchukua muda Brandon akafariki dunia. Hii ilikuwa ni habari mbaya sana. Waigizaji wengi sana walijitokeza kupinga huu katili kwa kuhoji na kuaje location kuna kuwepo risasi ya kweli wakati huo wanatumia zile prop bullet. And of course moja waigizaji ambaye alilaumu sana ni Steven Seagal, ambaye of course alifika mpaka eneo la tukio. Tunafahamu kwamba huyu mwamba wa kuitwa Brandon Lee alikuwa ni mtoto wa mwigizaji wa zamani the late Bruce Lee. Kama ambavyo familia ya Bruce Lee haikuamini hadi leo kwamba kifo cha Bruce Lee kilikuwa ni mapendekezo ya Mwenyezi Mungu, wao wanaamini kwamba kilipangwa. Again pia hawakuamini kwenye kifo cha mtoto wa Bruce Lee huyu Brandon. Again waliamini kwamba hichi kifo kilikuwa ni cha kupangwa. Polisi waliichunguza sana hii kesi, lakini mwisho siku walijiridhisha kwamba ni makosa ya bahati mbaya location, na hakuna ambaye alifungwa wala kushikiliwa mpaka hii leo. Paul Walker, Fast and Furious mod, ilivyomfasti na kumuua akiwa bado kwenye production ya filamu ya Fast and Furious 7. November 30, mwaka 2013, wakati bado dunia ikiamini kwamba team production ya Fast and Furious iko location ikishuti sehemu ya 7 ya filamu hii,
Paul Walker yeye hakuwepo location siku hii. And of course alikuwepo Santa Clarita, California, Marekani kwa ajili ya event yake ya kuchangisha fedha kwa ajili ya wahanga wa kimbunga ambacho kilitokea huko Asia. So hakuwepo location. Sasa kufika majira ya 9:30 za kule, yeye aliondoka ukumbini pale kurudi location akiwa na rafiki yake na aliingia kwenye ndinga lake la Porsche Carrera GT kwa ajili ya kuanza safari kurudi location. Kwa bahati mbaya sana, wakiwa njiani walitumia kasi kubwa sana, ni kama vile walikuwa kwenye movie ya Fast and Furious, yani gari lilikuwa kwenye kasi kinyama. Kwa bahati mbaya kufika Carl Johnson Parkway, gari ikawa imewashinda yeye na rafiki yake ambaye ndio alikuwa dereva. Ikavamia taa za pembeni ya barabara, kisha ikavamia miti miwili ambayo ilikuwa pembezoni mwa barabara, and gari kwa bahati mbaya sana ikalipuka na wao wakaungua moto wakiwa ndani. Kwa bahati mbaya zaidi, haikuchukua muda, hata miili yao haikuwa natambulika. Sio yeye ama rafiki yake ambaye alikuwa na uhai wakati huo. Habari hii ilikuwa mbaya kwa dunia nzima, lakini ilienda kuwa mbaya kwa team production ya Fast and Furious ambao wao walimhitaji jamaa awe location waendelee kushoot na kumalizia sehemu ya 7 ya filamu hii. Swali likaanza kuwa itakuwaje kushuti Fast and Furious bila Paul Walker ambaye tayari sini zake za mwanzo zilishashutiwa. Team production na Fast and Furious baada ya kumzika Paul Walker ililazimika ikamchukue kaka yake ambaye anafanana kidogo na Paul Walker, kisha wakamtumia kwenye filamu hii kwa msaada wa CGI. Kwa jamaa ikabidi ashuti kama ndo Paul na filamu hii aweze kumalizia. Kama umeangalia vizuri sehemu ambazo sini za Paul Walker zinachukuliwa kwa mbali, yani hakuna kamera ikimchukua karibu, inamchukua kwa wide zaidi, zile ndo sehemu ambazo alishutiwa kaka yake. Walishindwa kuchukua kwa karibu kwa sababu walihisi ungestukia kwamba ile sehemu wao wameedit. Kwa ni moja misala ambayo walikutana nayo hadi Fast and Furious kuweza kukamilika. Philip Hoffman, madawa ya kulevya alivyoulevya uhai wake na kuondoka nao akiwa siku za mwisho mwisho za kumalizia kushoot filamu yake. Huyu Philip Hoffman wengi tunamfahamu kwa wale wapenzi of course wa series za Hunger Games. Tunamfahamu kama Protouch Heavensby. Sasa baada ya kutoka kwa sehemu ya kwanza ya series ya Hunger Games na yeye tukamfahamu kama ni game maker wa hii series za Hunger Games, ikabidi waingie kambini kushoot sehemu ya pili ya series hii. Na hapo ndo mtihani ulipokuja na mwamba kupoteza uhai wake. Wakiwa location wanashuti sehemu hii ya pili ya Hunger Games, huyu mwamba alizidi kuwa ni tunasema mraibu wa madawa kulevya. Of course mwanzoni alikuwa anatumia madawa kulevya, lakini wakiwa location kushuti sehemu hii ya pili ya Hunger Games wanadai kwamba matumizi yake yalizidi. Siku ya siku wakati wanamsubiri jamaa aweze kushuti baadhi ya vipande vyake, hawakumuona kabisa hiyo siku. Yaani kila wakimpigia simu apokee, wakimcheki, hawamuoni, wakimuulizia kwa ndugu zake pia hawana majibu. Kwenda kumwangalia jamaa walimkuta akiwa amefariki bafuni nyumbani kwake. Na hakuwa kabisa ni mtu ambaye anajiweza. Baada ya kufanya vipimo wakagundua mchizi kumbe alifariki kwa muda mrefu sana, na wakagundua pia jamaa alitumia zaidi ya mchanganyiko wa madawa 5 ya kulevya. Yani alichanganya aina 5 za madawa ya kulevya ikawa kitu kimoja na akawa amejidunga na uhai wake pia ukawa umeishia hapo. Sasa hawa watu ambao walikuwa wanashuti nao kwenye series hii hawakupata tabu sana kuweza kumreplace kwa sababu jamaa tayari kishafariki. Kitu kikubwa ni kuambalisha shuti sehemu nyingi sana, zilibaki kama scene 2-3. So jamaa ikabidi waziue zile scene, wazifanye kimtindo ambao wao hawatuathirika na mwamba kutokuwepo kwenye series zenyewe. Kwa ukiangalia Hunger Games sehemu ya pili unaweza sigundue kabisa kama Hoffman ilifika time akawa hayupo kwa sababu jamaa alitumia mbinu ambayo ilimpoteza na kumua kwenye sehemu ya pili ya series hii. John Eric Hexam, masiara yake kupitiliza ilipopitiliza na uhai wake akiwa bado location, anashuti muendelezo wa series ya Cover Up. Baada ya miaka miwili tu ya ustaa wake ndugu Hexam, Oktoba 12 mwaka 84 alikuwa location na shoot muendelezo wa series ya Cover Up. Of course ilikuwa ni sehemu ya 7. Sasa sehemu ya 7 series hii kulikuwa na scene ambazo inatakiwa huyu Hexam aonekane ni mtu ambaye ana koki, bastora, kisha kuweka risasi na kushoot. So wakati na shoot hii sehemu, production dogo ilisimama kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vijakaa sawa pale production, of course pale location. So wakati kidogo wanasikilizia vitu vikae sawa ili waendelee na kushoot. Sasa Hexam unaambiwa alikuwa kama ameboreka hivi kusubiri kwa muda mrefu. Kwa kaamua ainuke na kuacha wenzake akafate bastora ili aweze kujigia kama mazoezi, hivi kifika time ya kushoot aweze kushoot kwa uhakika.
Sasa hapo ndo ikatokea mtihani wenyewe. Akachukua bastola, akaanza kuikoki bila kujua kwamba kwenye ile bastola team production ya series hii ya cover up haikutoa vilipuzi ambavyo walikuwa wameviweka kwa ajili ya kushoot. Yeye akaamini kwamba haina kitu. Kisha akajielekezea. Vile vilipuzi unaambiwa vilikuwa havina hatari kama utapiga sehemu ya mbali. Toba ni kwamba Hexam akajiwekea bastola kichwani, akiamini kwamba ni masihara tu na hamna kitu chote ndani, na aliamini kabisa isingekuwa na madhara. Kisha akashoot. Kilichosikika ni mlio mkubwa sana wa bastola. Baadaye Hexam alikuwa tayari chini. En la haula hatukuwa naye tena. Jamaa walimkimbiza hospitali, haikuchukua muda Hexam akawa amefariki. Na madaktari walisema kwamba vile vilipuzi havikuweza kutoboa fuvu la kichwa, lakini viliweza kuvuruga vibaya ubongo na damu kuchanganyikana na ubongo, kisha Hexam kuaga dunia. Heath Ledger, Marilyn Monroe, Red Fox na wengine kibao ni miongoni mwa watu ambao walikatiza uhai wakati bado filamu iko kwenye production na tuwa za mwisho kabla ukamilika kwake. Lakini hawa ileo ambao nimekuletea kwenye insights ni baadhi ya waigizaji ambao tunawapenda na kuwafurahia, lakini dhahama mbaya iliwakuta wakiwa bado kwenye production ya movie ambao dhahama hii iliwakata uhai wao. I hope you enjoy kuweza kufahamu hili, and a big shout out sana kwa wale ambao tayari umesha subscribe, kulike na kucomment. Siajabu pia uwaga una share huu mzigo wetu kwenye insight. Ubarikiwe mzee wangu. Mimi naitwa Rahul Panga Panga Junior. Big shout sana kwa EMD Outfit ambao wao wametoa ruhusa kwa follow kupitia page yao ya Instagram kama EMD_Outfit, lakini pia wapigie kupitia his number, waambie una uhaba wa kuhudumiwa mavazi na watakuletea popote pale ulipo, ama kwenda basi uende Mbagala barabara kwenda Bias, kuna ofisi zao pale ukapate mingada kutosha. Double Pivot Directors kwa maana Herman na Nikki Photo ndio ambao wametubariki hii leo kwenye insights mpaka nyakati nyingine mzee wangu. Tano hizo hapo.